Nataka ni muombe rais wetu wa Kenya. Tafadhali bwana rais, you shouldn't be the source of threats in Kenya. Wacha kutisha wa Kenya. Kazi yako ni kuhakikisha kwamba wa Kenya wote wako salama. Wacha kutuambia ya kwamba tutakujua wewe ni rais. Sisi ndio tulikuchagua na tulikuchagua uwe rais wa Kenya. Wacha kututisha. Sisi hapana watu wa kutishwa. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Tunaelewana? Na mimi nataka nimwambie rais, wacha kuniletea maneno my friend. Wewe sukuma candidate yako bwana kitendawili. Unaniongelea nini? Sijui kama tunaelewana? Mr. President, please stop talking about me. Talk about your candidate. Tunaelewana? Mutuambie wewe rais, utuambie huyu mtu wa kitendawili atawacha kung'oa reli lini? Atawacha kujiapisha lini? Atawacha kuvuruga Kenya lini? Atawacha mambo ya violence lini? Na utuambie agenda ya huyo jamaa. Wachana na William Ruto. I supported you when you needed a man to support me, support you. If you do not want to support me, leave me alone.